batinda kilodi ambao ndugu alituma jana. abi papa Anasema baba, la chiffre fait ezo compliqué biso ba mama grave. manamba ziko zinatuvuruga sisi mama sana. Ndeko wana ndenge atindaki Ndugu giza alituma, ezalaki peut-être réponse kati ya bandeko ebele. kama ilikuwa ni jibu kwa wajie wa Mungu. Bango pe mituna Nao pia maswali bazobanga mpona kotuna wanaogopa kwa ajili ya kuswali. keka kozoexplike Kwa hiyo wakati tuko kufuatilia les chiffres namba ezoleka na kopesa mwa bande iko na pita kwa kupatia wandugu. hamtokoti mpe na profesi Wakati tulingana na unabii, bandeko mosusu batikali wandugu wengine wakabaki nyuma. papa ndenge na yaki Baba kitu nilikuja nazo comprendre sisi kunaelewa. voilà pourquoi mon frère Tazama kwamba ndugu yangu, ndenge pe tozosilisa lelo tuko tunamaliza leo. tango bino mobinelatiza Wakati ambaye nilimwelezea Mungu, ezalaki deja ntango mote ya siabe apesi ilikuwa wakati mwingine alikuwa ananipatia nipate. ngape nazokana récupérer temps Na mimi pia napenda nifaidike, nitafute kukamata kugomboa muda ile. poto bima normal Tutoke sawasawa. oui Ndio. nala boyaki ke esengo nawe kaka Mimi mamela katala kura yako isikatike njiani. jabal Jabala. katala ke Bana boya kura ya kitu. kuishi Esengo na hiyo isila. alors biso pe tozokende Nasi pia tuko naenda. toleka na koexplike pe malembe Wafikirie pole. parce que les désommeils Wali usingizi mingi etikala kati ya bani ibaki ndani ya watu. Amen. Amen. tozi kotanga nayo Tunamaliza kusoma pamoja na si tu Ezekiel 4 Ezekiel sura hiyo wale. batalisi biso ke Na tuonesha ya kwamba na premier verset kwa ushahidi wa kwanza azotalisa ke Ezekiel anaonesha kwamba Ezekiel fils de l'homme yeye ni mwana wa mwanadamu. et pourquoi le Seigneur Na kwa nini Bwana azobenga Ezekiel anamuita Ezekiel fils de l'homme mwana wa Adamu? yani pourquoi Huko nini ya hiyo? otalisa que Ulionyesha ya kwamba dans la Bible ndani ya il y Biblia a 3 personnes kuna watu wawili on va zobenga bango wanawaita fils de l'homme wana wa Adamu. c'est-à-dire Ni kusema il y a d'abord premièrement Mungu wa kwanza Ezekiel Ezekieli, et deuxième wa pili eza Daniel iko Danieli. na Daniel 8 Ndani ya Danieli ndio mnane bazotalisa biso ndio ke wanatuonyesha kwamba Daniel pe babengaka ye Danieli leo alimuita fils de l'homme mwana wa Adamu. toyekomona pe Tunakuja kuona le pia Seigneur Jésus Bwana Yesu Kristo bazobenga ye anamuita pia fils de l'homme mwana wa Adamu na Matthieu chapitre 16 ndani ya Mathayo 16. maintenant pourquoi bazobenga ye fils de l'homme Sasa kwa nini wanamuita mwana wa Adamu? na Jean chapitre 5 Ndani ya Yohana sura ya 5 verset 26 à mstari 27 wa 26 hadi 27 bazobenga fils de l'homme anaita mwana wa Adamu. abiki aza Ni kusema yeye ni mwamuzi. soki babengi Ezekiel Kama wanaita Ezekieli donc fils de l'homme mwana wa Adamu, okoki kobenga ye unaweza kumuita pia Ezekiel Ezekieli mwamuzi. Amen. Amen wapendwa. est-ce que juge akozala Je, mwamuzi anaweza kuwa soki likambo eza te kama hakuna shida. tomonaka na se na moi Unaonaka chini ya jua. soki juge aza Kama mwamuzi eza poke akata mbeka ili ya kwamba amalize shida iko ndani ya watu. c'est ça non Haiko vile. juge soki azozala Mwamuzi kama anaonekana eza poke asambisa likambo ni ili atatue shida ya watu. voilà mon frère Ni kama ndugu yangu tomoni ke babenge Ezekiel fils de l'homme mwana wa Adamu. c'est-à-dire Kusema c'est un juge yeye ni mwamuzi. oyo pe likambo eza Yeye ambaye kuwa lipoke elende akata omba yeye ndio atatue shida ile. maintenant likambo ngo ezali Hata shida ni nini? bamna yebisi ete Mungu anamwambia kwamba zwa poel kamata hiyo tombo ya chuma. poel de fer Hiyo tombo ya chuma yango uiweke entre yo katikati yako na brique na hiyo tofali. parce que brique Kwani tofali ezokina korepresente vie hiyo inaonyesha mtu mzima. okutangani de la sorte Kuonyesha kwamba ndani ya Zaburi 87 brique elekana na korepresente l'homme mti inaonyesha mtu mzima. cela veut dire Ile ni kusema que Ezekiel Ezekieli azona na barrière iko na mpaka oyo ezopekisa ye ambaye anamzuia na ville na mti oyo ezozala represente ambao bano inaonyeshewa kwa mtu. maintenant Ezekiel afandi kote Ezekieli anaketi ngambo moja, brique efandi kuna tofali inaonekana ngambo nyingine.
La séparation entre Ézéchiel na Dieu. Kuna kwa mpaka kati ya Ezekieli na Mungu. C'est-à-dire que basoyo kanate. Ndio tena wasikilizane. Tutaanza kike Kulionyesha ya kwamba tukisambe kama Mungu akoi anakataa Ezekiel hata mkeroina ye asionyeshe uso wake tokotana Dieu ama kutizama Mungu. c'est-à-dire que ana likambo Kuna shida oyo ya tate nzambe ya kwamba Mungu akoike elongi Ezekiel anakataa uso wake etala isiangalie muji. maintenant le pourquoi na yango Sasa unini yayo eza nini iko nini na maanisha nini? parce que totalaki que Wale tulionyesha pamoja ya kwamba elongi ya nzambe uso wa Mungu ezalaka grâce faveur inakuwaka ni neema. soki nzambe akomi elongi Kama Mungu anakuvisha uso wake ezozala malheur mpona moto. inakuwa ni ole kwa ajili ya mtu. Amen mon frère. Amen ndugu yangu. Osambela nini kelele leo ebele boye. Uomba gizi tunakuja wengi hapa leo. Eza mabe te. Sio vibaya, Eza malamu. ni vizuri. Mais yalitomba ole Ya muhimu zaidi eza na yo koluka oyeba utue soki nzambe kama Mungu azofixe elongi na ye anaweka uso wake juu yako. soki nzambe amoni yo Kama Mungu anakutizama, soki nzambe atali yo kama Mungu anakuona, ezali pamboli mpona ni yo. baraka kwa ajili yako. Voilà pourquoi Tizama kwa maana bandeko balekaki liboso na biso wandugu ambao kutangulia ndani ya mambo kola babatime kama babatime beseki azole ndugu Yesu kwa pita batime azoka batime analalamika azokanga analalamika ayebiki alijua ya kwamba akolo ayoki kama Yesu anasikia akoya atakuja akotala na atamtizama. soki atali ye Kama anamtizama ozala lobiko mpona ye. itakuwa wokovu kwa ajili yake. Voilà. Tizama Batime agangi batime analalamika. atunaki d'abord motuna Aliuliza kwanza swali, abiki nani wana zole nani mko apita? parce que yazomona te Kwani yeye iko naona nikipofu baveugle nyonso vipofu yote bakoti na kati na ambao lisika wanaingia mahali yako, bao bazomona te wale ambao waonaki, nzambe asalela bino Mungu ngolu awatalie na mema. ntongo ya lelo Asubuhi ya leo olekala komona upite kwa kuona. batime agangi Batime analalamika, bayisabiki no akamwambia hapana, ezali ni ya kwamba jésus christ ni nazareth Yesu Kristo wa Nazareti. mais agangi Yeye akalalamika, fils de David mwana wa Daudi, fils de David mwana wa Daudi, évitez de moi unisikilie huruma. adiki tango jésus ayoki Wakati Yesu aliposikia aye akakuja abengi ye akamwita mwana matime mtoto wa Bartimayo, unapenda alikolo nikusaidie? na mwana Anasema Bwana adiki nione. soki jésus amoni yo Kama frère Yesu anakuona na ntongo ya lelo asubuhi ya leo, et jésus Yesu atourne visage na ye akigeuza uso wake contre yo juu yako, atali yo anakutizama. eza lobiko mpona yo Ni frère uponyaji kwa eza ajili yako. kofungwama mpona yo eza lipakoli mpona yo Baraka kwa ajili yako. Ndugu, yango tozosambela ndugu naomba, omona makambo na biso unaona mambo yetu ezo aleki haiendeki. eyaka bamosusu Kuna wengine bazotepose de wanajiuliza maswali, atalifi ya peshe angalia maisha oyo yako yakolaki ambayo kotraverse unapitia. mekepi andimela Mambo ya mwili, makambo eyebaka mambo ya kwa vigumu oleka lisusu zaidi sana. eka azalaki kobika liboso Kila mtu alikuwa anaishi mbele. makambo ya nzambe Unaona ndani ya mambo ya Mungu okoti ile ambayo tuliingia ndani. tokaka ndeke nzambe Kwa amoni tafuta ndio Mungu atuone. Amen. makambo okoti frère Mambo ambayo tuliingia ndani. tokaka nde nzambe Kwa tafuta ndio Mungu atourne visage akeuza uso wake contre biso juu yetu. parce que nzambe Kama Mungu ataka na kuona. Ndugu, eza epamboli mpona biso itakuwa baraka. mais nzambe Mungu soki akwapeli yo kama mkono anasema soki akoyi kotala yo yeba ke ujue ya la kwamba sécheresse itakuwa ni upavu. c'est la sécheresse Ni upavu kwa ajili yako. Hata mimi mfano wa kwanza tunakuwa naona Elia anakuja anafika kwa Saikato, anafika kwa baba akawa alingana na mabudu mbaya, sasa alingana na mabudu mbaya. Elia akamfikia sasa, nadhani hivi unavuruga taifa la Mungu. Yeye akasema hapana, ni wewe sema hapana, unapenda mtaifa naye abudu mbaya. Akawa katika kichwa nguvu. Elia akageuka akamgeuza mkono. Wakati aligeuza mkono,
Usidanganye ndugu. Mungu nenda tumie vizazi pana. Kisha anageuza uso wake kwako. Apatia kikombo na kati ya lisi. Hata waliweka jina lako ndani ya orodha. Zanga koya. Mungu atakuja kolongola. Ataondoa jina. Atapatia kiyo cross. Hata walipotia msalaba. Upande. Kuna mito ya zambo. Mbona macho ya ndipo kwako wewe. Mungu wa uhai. Atafanya nini? Atafanya kitu alipaa kwa Mordekia. Mungu kwa msalimia. Leo amani unaoa. Amani unaoa. Balongoli Mardoshete. Balondoa Mordekia. Balomoko. Wao wenyewe. Bamati. Wakapanda. Kigala kumisanga. Ndugu, hata nimtukuze Mungu. Kigala kumisanga. Hata nimtukuze Mungu ndugu. Umoni msalawe. Unaona kazi hii. Nengesali leo. Hizi zinafanyikana leo. Izanga. Ni Mungu. Amen. Na hizi shetani. Nakwambia kweli ni Mungu. Mais à travers Mungu na Eugene. Lakini kupitia mtumwa wake Eugene. Oza conscient. Wewe uko na dhamiri. Fundisi msalaba. Ulipiganisha kazi hii. Oza conscient. Wewe uko na dhamiri ndani yako. Oyebi, unajua barreño ni za kusali. Mikutano hizi ilikuwa inafanyikana kuna kombo kwa ajili ya jina na biso yetu na baraka prepende na mikutano yote hizi ilikuwa. Ozo mlisangate. Kwa hapo unanipiganisha na ozo mlisangenda. Kwa piganisha ndio Mungu. Make ame oye kombo li motema leo. Nafsi ambaye inaokoka leo. Hapo mamoa. Mimi nenda nao wapi? Amen. Na ukienda na bango wapi? Mimi nenda na wale watu wanaokoka wapi? Baoka nzimeliza. Watu ambao wanaamini Mungu leo. Sasa kwa mwanzo. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. D'ailleurs semaine prochaine, la juma itakayokuja na ukende Kampala kama utaenda safiri Kampala au watabaki hapa. Namba pambo la mabati. Mungu abariki mchungaji wetu. Amen. Mbona soki mtupe oya zakamba dino. Unaona mtu ambaye kuna wakati kuna uongozi. Hata non spirituel. Yeye ni mtu wa kiroho. Amona ka avantage ya msalaba. Anaona faida ya kazi ya Mungu. Amen. Jumajila vile nawaambia kweli ndugu. Abunisa Tanzania. Abapiganishake Mungu. Amen. Wala zama tangu zanga yeye Ezekiel. Wakati Mungu anaambia Ezekiel tourner visage. Geuza uso wako. Complete. Usiwaone. Mon frère, ndugu yangu, kwa usafi, kukuya kuomba, kukila, kufunga, kukosa majeni, kuingia mafuta kama ngoma beti. Sio vibaya. Ni sawa, ni vizuri. Mais le problème, lakini shida ni nini hapo usambe? Kama uko naomba, mkana pewe yeye atakuta ukio. Kaka somo kama Mungu uko na kuomba. Elianzape sana Mungu uko juu yako. Mkana sambe. Kwa nini niombe? Eke nzamba tumenga na Mungu ananigeuzia mgongo anione. Makambo yako tambo la tena. Mambo haitaendeka. Makambo yako kiende. Mambo haitatembea. Wana réponse na dina. Pale jibu iko maisha yako. Wala hata uzamba hivi sasa. Kama wakati Mungu ananiambia, "Mais ayeko hivi sana maintenant est." Ndio atakuja ndiye pekee. Apike na zote kisani. Na niko na kuambia, Lokona kuona mwangu, lokona pite no. kama mwana wa Adamu, Kende olala. wewe ulale, Lala na meko lala kumkono wa kushoto. Bana kuomba mwanzo. Muda ya siku 390. Lala na meko lala kumkono wa kushoto. Bana kuomba mwanzo. Muda ya siku 390. Sasa yeti si Ezekiel. Mungu akamwambia Ezekiel, tango zola na meko. wakati mara kumkono wa kushoto, kanga yoshi. watakufunga kamba. Mena tango zola la Wakati uko lala, ulali na meko shukuru unalala Mungu. kumkono wa kushoto, unaweka mkono. Kaka position zola. Msimamo uko nayo wewe. Kandio. Kamba na kufunga. Puke permette teke. Usiruhusu Kwamba na kobaluka po. ugeuke ngambo ingine. Shuta seke. Mpaka jibu. Tuwasa nonoti juu. Siku 390. Ekoka. Ienee. Toke koki. Kama enea. Menande kobaluka. Sota geuka. Na singa pe encore. Na kamba tu pamoja. Olali. Unalala tena. 40 jours. Siku 40. Na loboko kume. Kwa mkono wa kuume. Metako zolala. Wakati uko nalala, Uzolia. uko nakula vile. Apesi pe biloko. Na kapana chakula. Oyo
Ezekiel azolia. Ezekiel iko nakula. Apesi fromage. Akapana hiyo orge. Akapana hiyo mkate. Mie. Akapana asali. Iloko nyonso frère. Vitu yote ile ndugu. Izalaki 6. Ilikuwa 6. Voilà azobisa bainvité na kama nilikwambia waliko wetu. Soki okoumela na biso na kati na bisika. Kama utakawia nasi mahali hapo. Na mkolo ya Nzambe. Kwa siku hii ya Mungu. Akosepelaka ketoleka na kuexpliquer les 6 choses. Atafuriaka tumfasirie chakula. Oyo Ezekiel alia kia. Chakula 6 ambacho. Parce qu'il y a un enseignement. Kwani kuna makoe kombani na kati ya nourriture. Bali ina vitu ndani ya chakula. Parce que kama pati yango pambate. Mungu akusema chakula ile. Adike lia fromage. Kula hiyo ngano. Lia orge. Kula hiyo. Kula asali. Babiloko ndio swali za lati. Vitu yote iko na maana yake. Melelo. Lakini leo tuzoleka na kuonana d'abord. Tuko nafuatana kwanza. Biloko oyo Nzambe alisi Ezekiel ke. Kitu ambacho Mungu aliambia Ezekiel. Alala. Maintenant toi eko tandisa ke. Unakuja kuonesha. Ezekiel tangu alala. Ezekiel wakati analala. 390 jours. Siku 360. Na main gauche. Kwenye mkono wa kuume. Wewe unaona lisusu. Unakuja kuona mkono. Ezekiel aekolala 40 jours. Analala siku 40. Soki tozi 390. Kama tunachukua miaka siku 110. Nosali addition na yango. Tunaongeza pia na 40 na siku 40. Esali 430. Inatupatia siku 413. 430. Siku 413. Na nombre 14. Tunaona ndani ya Hesabu 14. Nombre 14. Hesabu 14. Verset 34. Mstari wa 30. Mungu anaambia Musa hivi. Ambia Musa. Sala. Angalia. Un jour. Siku moja. Siku sawa ya mwaka moja. C'est-à-dire que kusema kwamba un jour kama siku moja iko sawa. Iko sawa na mwaka moja. Cela veut dire ile ni kusema 430 jours siku 410 égale à 430 ans. Iko sawa sawa na miaka 413. Tunasikilizana dada ndugu. Amen baby. Amen wapendwa. Nazana posa obima na eloko. Mimi na aje utoke na kitu, utoke na sehemu yako hapa. Ezekiel alali 390. Ezekiel alala siku 13 na main gauche. Mkono wa kushoto. Alali 40 jours. Alala siku 40 na main droite. Mkono wa kuume. Koto sali addition na hiyo. Ongeza tunishaka yote pamoja. Ikomi 430. Kwa siku 413. Maintenant Nzambe ayebi Moïse na nombre. Akaambia Musa ndani ya kitabu ya Hesabu 14:14. Abike un jour. Sema siku moja égale à une année. Ni kama mwaka moja. Cela veut dire ni kusema 430 jours miaka siku 413 égale à 430 ans. Iko sawa sawa na miaka 413. Amen. Amen. C'est ça non? Jo vile. Maintenant que le Seigneur sasa Bwana ayebishi Ezekiel ke akaambia Ezekiel ya kwamba mema 430 pemba 413 mema yango beba hayo na corps na yo ndani ya mwili yako. Tabika le prophète frère kusema nabii ndani azalaki kotambola kisha alikuwa anatembea le mouvement ya kolala na gauche ndio kulala kushoto kolala na droite kulala pia kuume azomemba le chiffre 430 iko na beba namba 400 na corps na yo ndani ya mwili yake. C'est la totalité. Kama utele na chiffre 430 ya namba 400 ça c'est la corps iko ndani ya mwili ya Ezekiel. Mais pourquoi kunini ya Ezekiel komema Ezekiel kubeba 430 na corps siku 413 ndani ya mwili yake. Allah Tendo ile Ezekiel a expliqué Esaïe 53 Ezekiel anafasiria verset 4 mstari wa 4 parce que kwa na Esaïe 53 le verset 4 mstari wa 4 dans la zone Mungu anaonyesha le Seigneur Jésus-Christ Bwana Yesu Kristo azomema iko na beba masumu na biso dhambi zetu azomema ma problème na biso azomema ma difficulté na biso ameni bokola na biso frère ameni bikomba na biso nyonso azomema yango voilà pourquoi les prophètes nabii wakati wala il faut que les chiffres namba 413 karakokoka kisha kwa kuenea ndani ya mwili wa Ezekiel. Amen. Amen. Amen baby. Amen wapendwa. Eko sasa maintenant. Tunakuja kueleza sasa. 430 kwa 413 ni nini? Na Exode 12 katika Kutoka 12. Le verset 40 41. Mstari wa 40 hadi 41. Sasa sabiso ke Matuonesha kwamba 430 namba 413 430 413
ezali dire hii ni masiku ya oyo ya kule Israeli kwamba Israeli basalaki na kati alifanya ndani ya Misri na kati ya esclavage wakati yao ya utumwa. Sadike Nikusema kwamba namba 413 ezali dire nasema ni masiku ya utumwa ya kwamba taifa ya Israeli balikuwa nao ndani ya utumwa. Tunakuja tizama mtu mmoja asome mataya esclavage anasema nyakati yote ya utumwa asome manoso na korda yote ndani ya mwili yake. Ni Ezekieli. Sadike Sasa tuone pesa Israeli badi maneji taifa ya Israeli watoke Misri. il faut tomona 430 Ni kwamba tuone namba 410 sote kopi kama inaenea depuis mutufwa bi maneji ni moja. Inaomba mtu atoke tumwa si ayeko Yesu akakuja kuifasiria abike loko Ezekieli asala kitu Ezekieli alifanya nande nazo kukisa yeye ndio alikuwa ikilia pakena ezota mtabiso Ibrania 10 inatonesha inatonesha kwamba ndani ya gombo inasema juu ya hata comprendre de Ezekieli hata tunaongea juu ya Ezekieli réalité kwa kweli ndio on parle de Seigneur Jésus tunaongea juu ya Bwana Yesu. lui-même a dit que Yeye mwenyewe alisema na Luc chapitre 24 ndani ya Luka 24 avec Moïse anasema Musa alikaki na kuroba pono alipita kusema hata komoni Ezekieli kwa Ezekieli kwa mais en réalité kwa kweli c'est le Seigneur ni Bwana Yesu Kristo. voilà que c'est le Seigneur Jésus Kama ni Bwana Yesu wewe zome malishi ndio anabeba namba d'esclavage namba ya utumwa. en Jésus Kama unaamini kwa Yesu vous allez tout esclave hautakuwa tena mtumwa. Kristo Kwani sisi Romains 6 vous allez esclave tulikuwa watumwa na tangu ezalaki kole wakati avant le Seigneur Jésus tozalaki esclave na kati ya masumu ndani ya tozalaki esclave na kati ya pia ndani ya maisha wanatawala juu yetu. mais tant que Jésus Wakati Yesu alisema komemalisha Yesu akakuja beba namba zote za daliki foto bimana sema inaomba tutoke ndani ya utumwa. kesho tozala no muungu frère Kama ungali mtumwa leo toko ndimelikolo unaamini Yesu okopimana esclavage utatoka ndani ya utumwa Nakombo na Yesu. kwa jina la Yesu Kristo. Amen. amen David Amen wapendwa. maintenant Sasa tant que faut comprendre wakati tunakuja kuelewa ya kwamba kwamba Ezekiel alali na gauche Ezekieli analala kushoto alali na droite analala kuume. premièrement Ya kwanza ezali pour que ni ili ya kwanza amema les chiffres abebe namba d'esclavage namba ya utumwa na corne ndani ya mwili yake. et deuxièmement Ya pili toyekomona tunakuta na Genèse chapitre 10 ndani ya Mwanzo 10 et Genèse chapitre 11 Mwanzo 11 toyekomona keza na mwana moko unaona kuona kwa mtoto mmoja koko na ye Pelege jina lake Pelegi. tango Pelege amona Wakati Pelegi alizaliwa abotami akazaliwa directement ni moja. toyekomona il fallait que partage ya terre Unaona ilikuwa na bidi wagabule udongo bakabula mabele bakabule ugondo kwa sehemu. naissance ya Pelege Kuzaliwa ya Pelegi isali ke bakontina emona fanya kwamba mainchi bakabuli mabele bakagaula mainchi mbalimbali. neko tanga ka kontina d'Amérique Hivi tunasoma hiyo o continent Asie ama ya o Océanie ama o Oceania Europe ama Europa o Afrique o Afrika emonanaki ilionekana na naissance wakati ya kuzaliwa ya Pelegi. Pelege abotami Pelegi wakati alizaliwa na bakabuli ndio bakagabula sasa masehemu ya udongo. amen Amen. amen mon frère Amen ndugu yangu. toyaki totalisi ke Tulikuja kuonyesha kwa Pelege wana Pelegi ule eza moto mosusu te sio mtu mwingine, c'est le Seigneur ni Jésus Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. mais totali Tunatizama na Luc ndani ya Luka tango Maria wakati Mariamu alizala Yesu, tomoni mabele kamwani te hatukuna udongo inagabuliwa. bataki biso ke Ndio walituonyesha kwamba Pelege tango abotami Pelegi wakati bakabuli mabele bakagabula mais tango Marie wakati Mariamu aboti Pelege anamzala Yesu bakabuli mabele te abakugabula udongo. ndenge lobela biso Natafuta kutuambia nini? toyeko comprendre Tunakuja kuelewa Jésus tango abotamaki kaka chair wakati alizaliwa ndani ya mwili. abotamaki comme mwana ya David Alizaliwa kama mtoto wa Daudi. alors na naissance wana Sasa kwa kuzaliwa mabele kamwana kite udongo haikugabula. ipoke Jésus abotama lisusu Alizaliwa tena mwili. akobotama ya mibale Alizaliwa yake ya pili. Jésus azota na mabele Yesu katoka mudongo. nanganga awa pele Wote hapa mpendwa. deuxième naissance Kuzaliwa ya ya Seigneur Jésus ya Bwana Yesu mama
Mariamu. Deuxième naissance ya Seigneur. Ya pili ya Bwana. Mama na ye. Mama yake. Ezozala nde mabele. Kwenda utongo. Amen. Est-ce que ndio Mungu azona? Je, ndugu mmoja kwa nifuata. Première naissance. Uzazi wa kwanza Ya Jésus. ya Yesu. Mama oya botaki. Mama ambaye Salaki Maria. ilikuwa Mariamu. Mais deuxième naissance. Kuzaliwa yake. Okay, Jésus azobota. Ambaye Yesu kwa zaliwa. Ezozala su Maria. Tena Mariamu. Ezozala nde mabele. Inakuwa ndio utongo. Jésus. Sema Yesu. Azoleka na kuexpliquer. Atakufuatilia. Yeye. Le second Adam. Adamu wa pili. Parce que le premier Adam. Adamu wa kwanza. Mama na ye. Mama yake. Ezalaki nde mabele. Ilikuwa ni utongo. Papa na ye. Na baba yake. Ezalaki nde nzambe. Ilikuwa ni Mungu. Akebatiraki mabele. Wale walitosha. Bazotire mabele. Nde bazoforme yango ata. Alors c'est tango azoya. Ifo azongela. Naomba rudi. Parce que le premier Adam. Adamu wa kwanza. Auta na mabele. Alitoka mutongo. Maintenant quand Jésus azoya. Wakati Yesu iko nakuja. Deuxième naissance. Kuzaliwa kia. Ifo mama ezala nde mabele. Naomba mama kwa Yango utongo. ke mabele fe. Kwa utongo. Eretiraki Jésus. Ilimushika Yesu. Troisième jour. Siku ya tatu. Mabele ekoti Jésus. Utongo C'est kamuzali. lui l'inévitable Adam. Adamu wa kwanza. Wakati anazaliwa. Directement. Ni moja. Pour bakabola Naomba mabele. wakabule utongo. Amen. C'est-à-dire que Frère Paul, afin kotalisa na naissance ya mibale ya Seigneur Jésus-Christ. Ya Bwana wetu Yesu. Nako Jésus azotanga. Wakati Yesu kutoka mroho. Romains chapitre 1er. Warumi sura yake wa kwanza. Le verset 4. Mstari wa 4. C'est-à-dire que la résurrection, Ufufuko. yango nezotalisa que le Seigneur azobota. Bwana Yesu iko Mais tango nazaliwa. azobota, Wakati anazaliwa. Ni moja. po mabele kabwana. Naomba utongo kabuli. Mabele otozoba. Utongo tuko nasema. Eya eloko mosusu te. Hapo kitu kingine. Eya nango kana. Ni Kanana. Parce que Canaan nde ezalaka héritage. Kanana ndio inakuwa ulisi. C'est-à-dire que Canaan c'est la vie éternelle. Kanana ni uzima wa milele. Faut bakabola yango. Naomba C'est-à-dire que waikabuli. lisekwa ya Seigneur. Ufufuka ya Bwana. Yango nde ezopesa biso pa. Ndio tupa sehemu. Na lola pe. Mbinguni ndugu. Buke moto. aerite le ciel. Faut que Jésus abotama na vie na ye. Faut que Jésus abotama. Directement uzozwa pa. Ni moja unapata sehemu yako. Amen babien. Amen wapendwa. Amen mes frères. Amen wa ndugu zangu. Voilà pourquoi tizama kwa kuwa zote ya Baba Nzambe tuko na ubiri neno la Mungu ili wewe upate kuamini. Soko nzimeli kono. Kama unaamini Bwana, ubatisana. Unabatiziwa. Frère yeba Yesu abotamina. Ndugu yako kama Yesu anazaliwa maisha yako. Directement produit par ya. Na limoja unapata sehemu yako kwa ufalme wa mbinguni. C'est lui le véritable Pélé. Yeye ndiye pelegi wa kweli. Na kama zobota wakati wazaliwa. Foto mona makabola mabele. Naomba tuone wakabule udongo. Amen. Amen. Ina tunio motuna. Kama ninakuuliza swali, frère, ndugu, uzana mabele na uko na udongo yako? Uzana mabele na uko sehemu yako ya udongo? C'est-à-dire que après komota ma Seigneur Jésus-Christ, kuzaliwa Bwana Yesu, le Saint-Esprit fait kotakati. Roho Mtakatifu naomba ingie ndani yako. Yango ndio zomona ke mutu nyonso afandi hapo. Ndio uko na mtu utanaketi hapo. Kolo azakati na yo. Yesu yuko ndani yake. Kolo azakati na yo. Yesu yuko ndani yako ndugu. Kwa ajili ya kusekwa na ya ufufuko wake. Aye comme les dons. Anakuja kama karama. Uzuri kana kupanda kati na yo. Karama ambayo inaketi ndani yako. Amen. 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 Amen ndugu yangu. Lakini pelegi ndio kiko lobela pelegi pesa kito toucher ata. Hatuwezi kuongelea pelegi bila kumgusa hata. Et comment mi que kwani inaandikwa ya kwamba bato nyonso bafandi na tena babele. Watu wote wanaishi ndani ya dunia. Bauti na saya. Balitoka kwa damu ya. Voilà pourquoi faire. Tazama kwa tunaona kwamba et Adam tokea tangu mpaka pelegi dans la 15e génération. Unakuwa kizazi 15. Et na kwa Shemu jusqu'à pelegi mpaka kwa pelegi. Et ana 5 uko vizazi sana. Et tu expliques yango na tulifasiria pour la deux mouvements wana kwa ajili ya tendo mlizotasa que inaonyesha kwamba le 15 nasema 15 zalaka chiffre oyo Nzamba batisela Ezekias le roi. Kwa ni namba Mungu aliongezea mfalme abatisa ye longue vie. Alimuongezea maisha marefu. Après le chiffre gauche, hiyo namba le chiffre 5, namba 5 c'est le chiffre de la grâce. Ni namba ya neema. C'est-à-dire que ce qui Nzamba tani si grâce pas na yo. Kama Mungu anaonyesha neema kwako, pesa yo pe longue vie. Atakupa maisha marefu. Amen. Amen. Amen ndugu yangu. C'est ça.
Parce que dans Proverbe chapitre 3, ndani ya Methali sura ya 3 verset 16, mstari wa les 16 auteurs sacrés, inaonyesha kwamba le main droit, mkono ya les kuume alliés dans longue vie, iko na maisha marefu, main gauche, mkono wa kushoto les alliés dans richesse, iko na amani et la gloire. na utajiri Mais na il faut utukufu. expliquer la gloire. Kama tunafuatilia utukufu, Aujourd'hui, Proverbe chapitre 11, le verset 16, tunakamata Methali 11 anaonyesha mwanamke ambaye anapata neema, iko na utukufu. Neema inakuwa wakati Ezekiel analala kumkono ili afanye neema, alafu mkono ili afanye na atakuwa na neema ya Mungu, atakuwa na utele, atakuwa pia na maisha kisha kifo. Kuna uzima ambaye inaendelea. Amen. Amen ndugu zangu. Maintenant, sasa ukota kipo na kuexpliquer eloko efika kibande kumsuba comprendre. Tuliingia kufuatilia jambo wa ndugu wa kuelewa na 430 ndani ya namba 313 na 40 pia 340 na revelation. Tuko katika ufunuo. Na revelation. Tuko katika ufunuo. Hapa tunafuatilia kwa njia ya unabii sasa ndugu. Les 390 siku 319 tangu Ezekiel azolala, wakati Ezekiel analala na meko kumkono wa kushoto 390 siku 319 ezani inamaanisha nini? Pakendo tangi nayo kwani tunasoma na wewe Ezekiel bakangie sinda. Ezekiel walimfunga kamba, bakangie sinda, walimfunga kamba tangu azolala azoleka na kolia, na wakati iko nalala vile iko nakula la nanga malamu au unifuate mzuri hapa, tika telefone dada acha chombo yako unifuate mzuri hapa, parce que kwa kuwa chiffre 390 namba 319 dozo expliquer bon tuko kufuatilia hivi na Exode chapitre 2 katika kitabu wa Kutoka 10 na sura ya 2. Musa tangu akokisa 40 wakati alieneza miaka 40 na Actes chapitre 7 Tendo wa Mitume sura ya 7 verset 23 mstari wa 23. Moïse tangu azana 40 Musa wakati alieneza miaka 40 aeko visiter ma frère, akaenda kutembelea ndugu zake, akuti bandeko bazobunda, akakuta wa ndugu wawili uko napigana. Alors na tango Moïse aeko visiter bandeko na ye, wakati Musa alitembelea ndugu zake Israeli na Egypte, Israeli Misri, azalaki deja na tango ya tango kisi 390 alikuwa kwa wakati akieneza miaka 319. Parce quand Moïse a fait le déplacement abimina ndako ya Farao, wakati Musa anatoka kumnyumba ya Farao ako visiter bandeko na anakuja kutembelea ndugu zake. Mais attends wakati ile Israeli basali deja 390 na boum. Israeli atafanya miaka 319 ndani ya utumwa. Maintenant aujourd'hui na bipasa écriture yango ezawa. Sasa unauliza mtumwa, hiyo andiko iko wapi? Ukoleka na comprendre yango, utapita kuelewa. Aliyepa bandeko na ye akakuja kwa ndugu zake. Bandeko na ye balobeli ye. Ndugu zake wakamwambia, "Kita établi juge." Nani alikuweka muamuzi katikati yetu? Oikomo mabito okolo kumake. Unatafuta kuwa ndugu leo mumisi. Moïse alokisoma. Musa akasikia oga. Akili na Madiani. Akakimbia Madiani. Kokoma kuna kufika Madiani. Atali 40. Akafanya miaka 40. Sozola nanga. Unanifuata? Zola nanga mfre. Unanifuata ndugu yangu. Akome atali 40. Akafanya siku 40, miaka 40. Unaenda tendaki kozwa Sephora. Kule ndio aenda kumchukua mkewe Sephora. Tangu atali 40, wakati anafanya miaka 40, akili akatoka aye akakuja ekofika 30 inaenea miaka 400 makosa sasa peske mission haya libere Israeli walimpa lengo aende kuacha Israeli huru. Nazongea hapo pour comprendre. Narudia hapa ili uelewe.
390 oyo makumi tatu na kenda tozoleka na kuexplike yango tuko nifasiria comme les premières venues kama utuo ya kwanza ya Seigneur Jésus-Christ ya Bwana wetu Yesu Kristo na nzela ya Moïse kwa njia ya Musa. awa tokoti na prophétie mon frère. Hapa tunaingia na unabii ndugu. Tutalisi Exode 2 tunaonyesha ndani ya Kutoka sura ya hapo Moïse azoya wakati Musa yuko anakuja adimi na palais royal anatoka ndani ya nyumba ya ufalme ayeko tala bandeko na anakuja tazama ndugu zake. Moïse azalaki na 40 Musa alikuwa na miaka 40 akuti bandeko bazobunda akakuta ndugu zake walikuwa wakipigana alobeli bango ke akawaambia kwamba botika kubunda boza ba wacha kupigana mko wa ndugu. alotanga bapekisa bango Wakati yuko na wakataza libota Israeli bazalaki deja basi basali 390 ans taifa Israeli wakoteneza miaka 390 na Egypte ndani ya Misri. mais ayeko na koleka na kopekisa ba frère Anataka kukataza ndugu ba zake frère baboyi wa ndugu wanakataa ndio ikaki anamuweka wauzi pour yo juger huyo tuhukumu olingo mabiso utakuta tuwa nego bomaki Egyptien tuliwa mu Misri. Moïse ayokisomo Akasikia oga akei akakimbia kaenda. tangu akomi epa ya Madian Wakati alifika kwa Madiani asali 40 akafanya miaka 40. alotaka asali 40 Wakati alifanya 40 plus 40 azalaki kwa na 40 alikuwa nayo ekomi 80 inakuwa miaka 80. 80 ezali année ya Moïse Miaka 80 ni miaka ya Musa. alors tango Moïse azokokisa 80 ans Wakati Musa anaeleza miaka 80 peuple ya Israeli kutoka taifa ya Israeli kuna na Egypte kule Misri bakopisi banaeleza 30 miaka 410. yakatamba zoyebisa Moïse Kwa Mungu kuambia Musa ende olibere wewe ufungue taifa yangu. c'est facile mes frères Ni rahisi ndugu zangu comprendre comment Ezekiel alalaki na main gauche unaelewa jinsi Ezekiel ala kumkono 390 jours miaka siku 300 390 jours siku 300 kuexpliquer yango comme le premier venu ya Moïse kama ujio ya kwanza ya Musa. Moïse oyo azali le véritable Seigneur Musa ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo wa kweli. il est béni chez les siens Alikuja kwa wamoja les siens ne l'ont point reçu wamoja hawakumpokea. alors il fallait que le Seigneur Jésus-Christ Ilikuwa naomba Bwana wetu Yesu apika bango waache wale watu akende pa mwasi na ye aende kwa mkeo aye pa mwasi na ye kuja kwa mkeo poto pa mwasi na ye frère kwa mke wako akosala kaka 40 atafanya tu miaka 40. soki ye asali 40 ans Kama anaeneza 40 ekoki inaenea akotika mwasi akaacha ule mkewe mena azongi ye moko anarudia mwenyewe akei mpona kolibere maintenant bila kufungua Israeli. tango azozonga mpona kolibere Wakati anarudi kwa kufungulisha Israeli 430 ndio inamaanisha miaka 430. Pasteur, Wadada on comprend la chose. mnaelewa fasi hii? On comprend la chose. Mnaelewa hii fasi? Donc on zonge la boîte à 4 fois bien 5 fois. Turudilia hata mara 4 ama mara 5. 390. Siku 390 Oyo ke Ezekiel ambaye Ezekiel alalaki na main gauche alala kumkono wa kushoto. talisi que Ulionyesha kwamba ezali première venue ya ilikuwa ni ujio ya kwanza Bwana wetu Yesu Kristo. comment Namna gani? c'est parce que Ni kwa kuwa Jésus ayaki Yesu alikuja, bandeko na ye baboyi koyamba ye wa ndugu zake walikatala kumpokea. maintenant tango baboyi koyamba ye Wakati walikatala kumpokea, pourquoi kwa nini baboyi koyamba ye wanakataa kumpokea? c'est parce que Ni kwa kuwa Ezekiel tango alalaki wakati alipolala alala na sinda na nzoto alikuwa na na ye. na kufungiwa na kamba kwa mwili yake. Parce que dans Juge chapitre 16, Ndani ya Waamuzi 16 le verset 11 mstari wa kokita 11 kushuka, Samson azolo babo Samsoni kwa sema alobi epa ya mwasi anaambia Delila, parce que Delila banako senga ye kwani secret Delila alikuwa anamuomba abi siri, pesanga secret nipatie siri ya nguvu yako. aye ici Delila Anakuja anaambia Delila, Delila, soki bakanginga singa kama bananifunga kamba, singa oyo eza ya sika kamba ambayo ni ya mke Bakangisha na nzoto. bananifunga hapo mwili, nakokoma faible ndakuwa mdhaifu, nakozala lokola motu nyonso ndakuwa kama mtu wote. sadike Ni kusema kwa tango Ezekiel azolala na wakati Ezekiel ana kumkono prosa moment jour siku 300 singa o bakangi ye na kamba ambao anamfunga
Bita Mariamu. Mtoto wa ili Bita Mariamu ni kusema atakuwa moto. Yeye yuko kama mtu. Tangu yako sawa bongo. Wakati anafanya anataka kuexpliquer mouvement ya Ezekiel. Anafuatilia ndio Ezekiel anafanya mambo. Ezekiel anakumtoa mtoto wa Mungu 300 imekangia. Kama anafunga mwili kama anakuwa mtu. Anakuwa kama mtu wote. Yango ndetangwa yake baba alikuja kwao. Alobiki ngande nzambi. Sema mimi ndio mpenga fiskeno. Anajiita mwana wa watu nyonso baboya. Watu wote walikataa. Sema hapana ndio wewe papa na wewe unajua baba wewe mama ndio pia mama yako. Yote mwana ya mtoto wa msemaji na yeye atakawa. Dada yako anakoka msambe ndege anajiita Mungu. Kwa zoya bongo anakuja. Sasa tupike ili apambo ya yeye. Kama wanamkataa wake ndio pa naomba aende kwa mwanamke. Akadana travail. Wani kuna wala kosale pa mwana. Atafanya kwa mwana. Sasa sepora. Ule ni sepora. Sepora leo ule jisi kanisa. Amen. Se comprend mes frères. Tunaelewana sasa wakati anakuja kwa Yesu. Yesu anatoka kwa Yesu. Anafika kwa ndugu. Watu wanamkataa. Moyo naomba aende kwa mke. Wakati anaenda kwa mke. Atakaa miaka 40. Kama analeta 40. Namba 40. Namba ya utawala. Kama kwetu ndio wanaposa kuoka prophet moko. Hakuna haja ya kusema kwetu ndugu. Wanaposa kuoka hakuna haja ya kusema mtume. Kwetu ndugu. Wanaposa kuoka ndamo suku. Hakuna haja ya kusikia baada ya sentensi za Bwana wetu pakaiende. Waliendo. Alipata namba 100. Wakati anakuja kwetu. Naomba tawale. Tabike kama Ezekiel ipara. Wakati Yesu anakuja kwetu kwa sala 40. Naomba fanye miaka 40. Miaka 10 namba utawala. Pakelero Solomon, mfalme Suleiman. Arenya 40. Alitawala miaka 40. Mfalme Daudi. Arenya 40. Alitawala miaka 40. Mtawale kwetu pia. Kama wa frère. Nataka uzuri kwa watu wanaita. Profeta tangu na suku. Nabii wa siku za mwisho. Kama mtu amwamini. Hatapata uzima wa milele. Profeta tangu na suku. Na hiyo siku za mwisho. Banda ya Seigneur Jésus. Ya Bwana Yesu Kristo. Frère, ndugu, yana profeta msusu. Hakuna nabii mwingine. Amen. Parce que tangu asuke bandika. Kwani wakati ya mwisho inaanza kwa asuke bandika tena pase kongo. Wakati ya mwisho inaanza c'est là où c'est vrai. Ndio pale tu. Le temps de la fin bandika. Wakati ya mwisho inaanza. Mtu ambaye kwa tawala. Wakati sasa Seigneur Jésus Bwana Yesu. Wewe una ombre. Kama Musa kama frère alisikia. Sasa wanamsikia. Inaomba aende. Naomba aende kwa Sephora. Kwa Sephora. Lakini Bwana yeye mokote. Hakukuwa yeye mwenyewe. Lakini bande kuna Yesu. Alikuwa na ndugu zake 7. Na Sephora ni basara kiseti. Ndio na kuongeza Sephora ni walikuwa 7. Sadiki na oyo. Sema kwa wakati ni 7 églises Asie. Hiyo kanisa 7 ya Asia. Amen David. Amen upendo. Alafu kusana likarapo kende niko na acha niende. Nana bande kumsuba kotika. Lakini kuna ndugu wengine wanaenda kwa. Ile inatamanisha nini? Frère Moïse. Ndugu Musa. Ndio kama uko utaki kuimba, kitu moja umeanza kuimba. Jacob. Azalaka na mwana mwako ya mwasi kaka. Akwako tuna mtoto mmoja mume. Amen. Azalaka na bana basi vile. Anakuwa na wana wake wengi. Moko ndio kombo yuka. Moja ndio jina lake lisikika. Sephora. Ndio Sephora ndugu. Pascal Jacob kwani Sephora azalaki na bana ni bali. Yakobo alikuwa na watoto wengi. Azalaki na bana basi. Alikuwa na wana wake pia. Mwana mwasi moko. Lakini mwatiti ndio banali kotanga. Ndio alikuwa na semekana. Wao wanaweza laki jina. Jina lake lilikuwa ni jina. Semekana aussi ni pia na machape. Ndani ya machape. Azalaki na senti. Yesu alikuwa na pia. Ndani ya senti. Ndani ya 7 wale. Azalaki na pia. Moko na pia moja. Wao banali kotanga. Ambaye alikuwa anasemekana kwa eneo. Sephora. Ni Sephora. Tabike na tao. Wakati mmoja bateaka. Jino ndio anaongea. Nasema kanisa wanaanza Martin Luther King. Oh Colombie, sisi Colombie. Oh kama Colombie. Oh nasuka nani? Oh kama Mario Branham. Oh Mario Branham. Na chaque église la kanisa la kana mwanje na bango. Kuna malaika wao. C'est la fausseté frère. Bongo. Amen. Je vous dis la vérité. Naambia kweli. Ça c'est la fausseté. Ile ni bongo. Dans cette fille de Jésus.
binti saba wanakuja. Tangu baina bibwe wakati anakuja na muita fungoni baba. Musa anafungua leo kwa bandika. Yeye mwenyewe anataka. Sadike na tako oyo. Wakati yana moto moko na mtu mmoja. Oyo kazo kama travail. Ambaye wafanya na Seigneur Jésus Christ na travailler. Kwa tumika na kanisa saba. Kanisa saba na representer na onesewa. Na mwasi mmoja mmoja sepora fe. Sepora. Hata kwa zopa kwa sepora. Hapana karanta paketi arobaini. Kama na maneno kwa tende naomba aende miaka 113 ilike sasa kwa yako ndio kuacha uhuru. Amen babeni. Amen wapendwa. Kuweza bibeni na bisofe. Hii ni chakula yetu ndugu. Tunose kwa ile amani sema. Mtu wote naomba ikule na furaha ganga na lalamika ndugu. Amen babeni. Amen wa ndugu. Menale kata prons. Miaka 413 la nanga wacha hapa mzuri. Medana sasa kwa siku 400 uzuri na kuifikia kwa mateka ton. Unafuatiliana na Mathayo 14. Na mateka pipe 14, Mathayo 14. Mon frère, ndugu yangu. Jésus azalaki azalaki na foule. Yesu alikuwa na umati ensemble pamoja pia. Azalaki ensemble na bayeko. Alikuwa pamoja na wafuasi wake. Ils travailler. Yesu akatumika. Amoni pokwa yeye. Hakuna jioni inakuwa. Jésus faut refouler foule. Yesu akarudishe umati. Abike no. Akasema ifaleke foule yake. Inaomba umati warudie. Menatano azole foule. Wakati kuna rudisha umati. Azole kana kozwa maintenant. Anapita kuchukua sasa. Bayeko ni wafuasi wake. Aidisi bango. Anamwambia hivi. Abike boko tanabaki. Mwingie ndani ya merikebu. Bok traverser de l'autre côté. Mvuke ngambo ya pili. Maintenant je expliquer 4 fois. Mungu atafuatilia milaini na anga nusu dans la prophétie. Ndani ya hali nyingine ndani ya unabii. Maintenant kama wazore kule. Wakati anawarudisha. Abike boko. Ambia mwende. Bango baki au wakaenda. Tangu zote nde wakati yuko naenda. Jésus azolanda bango na 4e veille. Yesu anafuata kwa saa 4 ya usiku. On 4e veille, ni usema hiyo saa 4 ya uzalagale matefe. Inakuwa kusa kidogo. Mais avant na bango. Mbele awafuate. Il faut d'abord refouler foule. Inaomba arudishe umati. Kama refouler foule. Wakati anarudisha umati. C'est le Moïse. Ni wakati ambaye Musa azotini sana na Sephora. Kamalizana na Sephora. Kwa sisi tunafanya kwa Sephora. Wakati kwa Sephora. Refouler Sephora. Anarudisha Sephora. C'est l'enlèvement de l'église. Kunyakuliwa ya kanisa. Hapo mbaya zote na bibi. Wakati mume anaenda kupika, akienda kana mwasite. Aendaje na mke. Angone ndeko au koyemba. Ndio tuko anamaliza kuimba. Nasema kwamba kwa zokunda. Mungu wakati kote na mwasi hapa na pembe. Mungu mke kwa tando. Na wala mandeko nyoso. Huruma kwa ndugu. Wewe ukibatia basi bakoma ba predicateurs. Anaweka watu wako wa ujini kotea ndingi. Mungu atahubiri na makanyo. Mambo ya Mungu haiko ya mwanamke. Sephora baadhi akamwambia kwa wewe wende zako kama asili rege kwa maliza utaona lekana ina Sephora pembeni pake atoke ndiko yeye anaenda kupika lesipe kata namba 410 la terre ni vita namba ya vita arefule Sephora akarudisha aende Sephora yote akamwambia wewe wende mena yemo kwa zoya mena tangu azoya. C'est le second venu. Ni ujio wa Seigneur Jésus Christ. Ujio ya pili ya Bwana Yesu. Le retour glorieux frère. Nasema kurudia utukufu. Azoya mon frère. Wakati maintenant peuple oyo ya Israeli. Taifa ya Israeli. Hata kati ya maji. Iko ndani ya park. Iko ndani ya merikebu. Pazotambo. Wakati iko natembea. Yana mupepe. Unakuwa mupepeo kana kose suku. Ambaye iko napiga. Yapenda huko pia zaruba. Na mbonge huko pia. Oyo taliko se suku. Ambaye iko napiga. Mema bango bazobanga bazole balobike kokupa na biso mena tango bazobanga kiko lalamika. Jésus alandi bango na 4e veille. Yesu akawafuata kwa saa ile ya kupema asubuhi. Tango bazolanda bango wakati anawafuata mena sasa mupepe zote
Sasa mpepeo unapiga. Mbonge pezobe. Zaruba pia. On peut expliquer mpepeo mbonge. Tunafasiria mpepeo na zaruba. C'est Apocalypse 13. Ni Ufunuo 13. Quel Apocalypse 13? Kwenye Ufunuo 13. Kwa sahihi inatonesha kuna mnyama asoni marakati na anatoka ndani ya maji. Na verset 11 mstari wa 11 inatonesha kuna mnyama ambaye kwa toka ndani ya utongo. Wanamuita ni nabii. Wakati wote wanakuja wapiganishe taifa hili. Wanapiga ndani ya bahari. Wakati kwa piga naomba Yesu aje. Anakuja kushambulia. Mpepeo anakuja kushambulia. Dharuba ndugu. Mpepeo ni nini? Yeremia Yeremia sura ya 5. Vraiment beneneli sakana na sisi la yonos. Mpendwa unisaidie mama nisaidie kumalizia. Yeremia 5 verset 13. Yeremia sura ya 5 mstari wa 13. Les prophètes na manabii ne sont que les prophètes ne sont que vivants. Manabii ni kama upepo et personne ne parle en eux, na hakuna mtu ambaye atanena kwao qu'il leur soit fait ainsi, na ikuwe hivyo kwao. C'est-à-dire que tunaona wakati tunatizama pepo hizo souffle, upepo iko napiga hizo mbeka bande kwa sana mama inashambulia watu mumenene na Seigneur zote tatizo na makonike tunaona ndani ya maandiko upepo wana teleke ni prophète, upepo ndio manabii. Wanapokuwa na Apocalypse 13 kitabu nayo hizo tatizo ke inatonesha na mapende wakati yeye asiarefulefu akarudisha anaanza kuata watu wiko ndani ya maji batikali na mokili watu walipatia mtu seleke Israeli après l'enlèvement de l'Église kunyakuliwa déjà kozala na travail yako sauver Israeli atakuwa na kazi ya kuokoa na manabii wa uongo nabii wa uongo pia mnyama ambaye atasimama na kupiganisha. Naomba Yesu akuje ili awapiganishe. Wakati anakuja kuwapiganisha wakati wanaita Armageddon, anakuja kuweka mwisho kwa utawala ambaye alikuwa anatawala, ambaye alikuwa anaongoza pia kuweka kwa kurudia watu wa pili. Amen. Amen wa ndugu. Amen. Amen. Et ce qui n'a pas expliqué peo kama ndeza kufuatilia hali msusu kwa hali nyingine. Jésus ndiye azana makoki nyonso. Yesu ndio ana uwezo yote ya kubundela yo, ya kupigania na bato bazobundisa yo zo yeba bango. Watu ambao kwa kupiganisha wajue les prophètes mazala bango bato. Wale wanabii na wale bakoti milimo ya Mungu na sasa ni koti kati na bango. Pepo shetani bazobundisa yo kwa kupigania mai ndio kola ba enemi ndio kama maadui bazosanga na pona yo ambao wanakusanyika ya kifilmo kuna ndiko moja na Isaia ndani ya Isaia ile take Jésus anafanya kazi ayetia makorona yake kolo ya mai anaweka miguu ausa iko na tamai nyonso mai yote tarike mtema kwa Jésus kama fanya tamai azoneutralize nyonso iko na kete wanapokuwa na zoe sawa na tongo ya leo asubuhi ya hao nyonso baserikati kwa wale walijiunga juu ya Seigneur anatabanga wanawapa Seigneur atanyosho wanamalize yote atanyosho na bomba yote maisha na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Amen mes frères. Amen ndugu zangu. Est-ce que tuko kiko expliquer les deux sommeils? Tunaweza kufuatilia usingizi mbili sasa. Amen. Amen. Tuko kiko expliquer maintenant les deux sommeils. Tunaweza kufuatilia sasa usingizi mbili parce que si on comprendre 430 wale ushaelewa 413 comprendre
390. Unaelewa 310. Comprendre le 40. Unaelewa pia 40. Comprendre comment bakangaki esinga. Unaelewa vipi walimfunga kamba. Comprendre comment mtu azolia na azolala. Unaelewa kwa nini mtu yuko nakula lakini analala. Azolia azolala. Kati anakula na lala. Jésus avait expliqué dans Jean chapitre 4. Yesu anafuatiliana na Yohana verset 32. mstari wa 30. Kulia zako sala volonté ya papa. Kukula ni kufanya mapenzi ya baba. Maintenant le deux sommeil. Sasa usingizi mbili. Toleka la kuexpliquer ngo upate utika frère. Tuifasiria matili yake ndugu. Amen l'église. Amen kanisa. Tukoza na isengo. Kama una furaha piga Yesu mikono yako. Maintenant eloko moko tulingi toleka na koloba awa. Kwa kitu moja tunataka kusema hapa. Tuzulika na kuexpliquer maintenant sur le sommeil. Tunataka usingizi. Parce que pana bisoto ukoti kelo kwa tamo kote frère. Kwetu atuwateke kitu. Eloko nyonse za latina. Kitu yote na maana yake. Meme pongi. Hata usingizi. Yana fasi mtu msusu akotanga boye. Kwa fasi nyingine mtu anaweza soma akomi na pongi frère. Anafika kwa usingizi ndugu. Ayokina bolembo akotanga. Anasikia na mchoko wa kusoma. Sema pongi oyo pe na akotanga ngoni. Sasa usingizi ndaisoma namna gani? Chezaka pongi. Si usingizi tu kila mtu analala. Sasa kwa lembaki na ya lala. Na pia nitokea yake akalala. Mais chez nous, lakini kwetu Nzanga bombi bomo ina Mungu anavita uzima ndani ya usingizi hili. Totange kitu moko. Tunasoma andiko moja. Zacharie 13 le verset 7. Épée. Mpanga Zacharie 13 le verset 7. Tunasema mpanga, lève-toi sur mon pasteur et sur l'homme qui est mon compagnon. Tunasema kama mpanga juu ya kuchungaji, ya uchungaji wake pia na mtu aliye mwenzangu. Dit l'Éternel des armées. Asema Bwana wa majeshi. Frappe le pasteur. Piga mchungaji. Et que les brebis se dispersent. Na wakondoo wapate kusambazwa. Et je tournerai ma main vers les faibles. Na nitageuza mkono wangu kwa wadhaifu. Bakise écriture msusu frère. Ongeza andiko nyingine ndugu. Na Matthieu 26 le verset 55 à 56. Katika Mathayo 26 mstari wake 52 hadi 56. À ce moment, kwa ile wakati Jésus dit à la foule, Yesu akaambia umati, vous êtes venus nini mlikuja comme après un brigand, kisha kama mjambazi, avec des épées et des bâtons, kisha na fimbo na mpanga, pour vous emparer de moi, ili mpate kunikamata. J'étais tous les jours assis parmi vous, nilikuwa siku zote na keti miongoni mwenu, enseigné dans le temple, et vous ne m'avez pas saisi. Na kufundisha katika hekalu, lakini hamkunishika. Le verset 56, mstari 56. Mais lakini tout cela est arrivé afin que les écritures des prophètes yale yote yalifika ili maandiko ya nabii pate kutimilika. Alors tous les disciples l'abandonnèrent et prirent la fuite. Amen. Na wafuasi wote wakamtupilia na wakakimbia. Amina. Bien-aimé, nous allons expliquer maintenant le sommeil. Mpendwa, tunataka kufuatilia kwa usingizi. Parce que Ezekiel alala pongi bali. Kwani Ezekiel alilala usingizi mbili. Na alala pongi wakati analala usingizi mbili. Yana tina. Iko na maana yale. Kwa evanjili kwa njia injili yetu. Voilà comment expliquer maintenant. Kama tunafuatilia les deux sommets d'Ezekiel. Usingizi mbili ya Ezekiel. Pourtant na Zacharie 13. Tunasoma ndani ya Zakaria 13. Zakaria ndio sabiso boy. Zakaria kwa tunaisha hivi. Abike anasema kwamba Zakaria si Zakaria. Mungu anaambia Zakaria. Abi anamwambia etetelema mpanga simama. Mpembe kana kobeta pasteur mpanga ambaye tapiga mchungaji. L'homme oyo pazole kana kwa kompanyeni. Na mtu ambaye kuna msindikiza. Abi propre pasteur piga mchungaji. Les brebis se dispersent. Na ili kondoo zisambalikane. C'est-à-dire sasa
et à la pasteur, ni kusema kuna mchungaji il y a fait la compagnon na yeye. na kuna watu kundi yake. Maintenant, balobike, Anasema sasa effectivement, mpanga isimama. babeta pasteur. Bapige mchungaji. Babeta compagnon na yeye. Abapige mtu na wote. Soki babeti pasteur, Kama anapiga mtu babeti makondoo bakosala disperser. wakasambazwa. Pousse babeti frère. Tu wakondoo ndugu Bakosala disperser. wapate kusambazwa. Inaomba wapige mchungaji. Yango ndipo kusambela kamili pona basoni. Inaomba kuwa naomba sana juu ya watumishi wa Mungu. Soki bofandi boelelo, Kama mnaketi hivi leo parce que eza na basali ya Nzambe. kwani kuna watumishi wa Soki Mungu. baza na kate frère. Watumishi wa Mungu wangekuwa Parfois même matin ina kete. saa moja mahubiri angehubiriwa hapo. Mais Lakini Zakaria alobi, Zakaria anasema frappe le pasteur piga mchungaji afin que les brebis baza la disperser. ili kondoo zipate kusambazwa. Maintenant Jésus, Sasa Yesu asoya kuexpliquer nso na Gethsemane. anatupatia ndani ya Gethsemane. Abibo, Anasema hivi, kasi bazoya kokanga ye, wakati wanakuja kumshika aye na bamoto frère, anakuja na mamoto, baye pe na baempe, anakuja na mipanga, baye na biloko ya kubundisa. anakuja na vikuki ndicho atakumshika. Jésus azoyebisa bango. Yesu anawaambia, Nazalaki na bino, nilikuwa pamoja na nyonso wakati yote nilikuwa nani? nazalaki na bino frère. Nilikuwa nani ndugu yangu? Mais bozwaki ntango kolekana kosesisa te. Nikawafundisha mkunielewa. Toni kozoya, Namna gani kokangana lokola pika. kunishika kama mchambazi. Alors dans les 56, Kwa mstari wa 56 c'est-à-dire que kusema kwamba Gethsemane alikaki na kofrapele alipita kumpiga mchungaji. Après Zakaria alobi, Zakaria anasema si on frappe le kama pasteur, unapiga mchungaji, les brebis seront dispersées. kondoo zitasambazwa. Amen la Gethsemane. Kama hata Ils Gethsemane vont avec frappé. walimpiga Parce que Jésus à Gethsemane, Yesu Gethsemane alikaki ye moko alipatia mwenyewe badisciple nyonso wafuasi wote alikaki na kozala dispersé. walisambazwa. Cela veut dire Kusema Jésus, quant à la révélation, kwa ufunuo ndugu, liwale etasanaki na Gethsemane. kifo yake ilionekana Gethsemane. C'est à Gethsemane, Ni kwa Gethsemane Jésus ndio Yesu alikaki deja na kokufa. alipita kufariki. Après Zakaria ngo azotalisa Kwa te, Zakaria wakati anaonyesha kwamba soki babeti kama anapiga pasteur wanapiga babeti bakozala kondoo zitasambazwa. c'est-à-dire que Jésus Yesu comme le vrai pasteur kama mchungaji à Gethsemane Gethsemane epelekaki na kozwa ye. mpango ilimkamata. Ntango epeleki na kozwa ye, Mpango inamkamata. Jésus deja azalaki deja akokufa. Yesu alikuwa kuwa alishafariki. yango nde Philippiens na Philippiens chapitre 2 Katika Wafilipi mstari wa maana anataka kuparler sur quel mort wanaongea kila kifo mbili. alobiki azalaki obéissant Alikuwa mtiifu à la mort kwa kifo jusqu'à la mort de la croix. kwa kifo wa msalaba. Ya Gethsemane, Kama Gethsemane l'épée ekaki na kozwa ye. mpanga ilimkamata. Parce que Jésus azalaki déjà mort quant à la Yesu révélation. alikuwa kufa kwa njia ya ufunuo. Mais l'achèvement, Sasa kumaliza ezalaki kokisama sur la croix. kumaliziko ilipata kuingia msalaba. Yesu alikala Gethsemane. eyaki kolata nzoto Ilikuwa la mwili sur la croix. juu ya msalaba. C'est là que Jésus Ni mali Yesu aleki na kokokisa alifika kutimiza. akokisaki yango sur la croix. Alitimiza msalabani ndugu. oyo ezoparle sur les deux sommets. Ambaye anaongea juu ya usingizi. Tango ozomona Wakati kwa Ezekiel alali na main gauche, Ezekiel analala kumkono wa kushoto. alali mpe na main droite, Mkono wa kushoto. sommeil wana Usingizi ile. Zakaria azalaki deja si alobei Zakaria alikuwa abikelepe mpanga. lève-toi sur le pasteur. Inuka juu ya mchungaji. soki bapape Kama anapiga mchungaji, les brebis bakozala disperse. kondoo zitasambalikana. Jésus abandaki deja kokikwa na Gethsemane. Sema kifo ya Yesu ilikuwa shaanza Ça le Gethsemane. fait mort de Jésus frère. Ndio kifo mbili ya Yesu. Jésus abandaki liwa na Gethsemane Yesu alianza kifo Gethsemane aye kokokisa yango kwa kuitimiza juu ya msalaba. pendant que Jésus ntango azokufa sur la croix Yesu wakati anakufa kwa Golgotha asilisa makambo nyonso. naomba amalize mambo yote. Chiffre 430 Namba 433 kokokisama na sur la croix. enea msalabani. C'est-à-dire Jésus amema nyonso. Yesu abebe yote. Liwa ya Jésus frère Kifo ya Yesu ndio ememaki pasi na yo. ilibeba mateso. Liwa ya Jésus frère Kifo ya Yesu ndio ememaki bobola na yo. ilibeba maskini. Liwa ya Jésus frère Kifo ya Yesu ndio eleki na kopesa biso bombo. Liwa ya Jésus frère Kifo ya Yesu epesi biso bofungwami. patia Liwa ya kufuatwa. Jésus frère Kifo ya Yesu koko nyonso asili yote bazali kotomie biso. tawala Jésus andimaki yango amemi yango frère pour que tozwa bosomi yango betela Yesu Kristo maboko makasi. kamilike mshangilie Telema mpe tosambela Nzambe. simama
tumwombe Mungu. Telema bien-aimé. Mama mpendwa, Telema mon frère. simama mahali huko ndugu yangu. Na hili tosio lembi. Najua utatoka. Meza ya litomba tosambe na Lakini ya muhimu tuombe kwa ajili yako. Kolo Yesu, ikamwananga. Asiya Yesu, lo Yesu, ikamwananga. Kolo Yesu, ikamwananga. Asiya Yesu, lo Yesu, ikamwananga. Muimbie Mungu ndugu. Kolo Yesu, ikamwananga.
Yangozo sambe kwa nzao. Njoo utende omba kwa Mungu. Bayela kile Seigneur Jésus. Bali mteletea Bwana wetu Yesu. Bayela kile Seigneur Jésus Christ motomoko. Bali muletea Yesu Kristo mtu mmoja. Basiplier. Bakamtengeneza. Avec Seigneur. Sema Bwana. Lekala kutushe. Itakugusa huyu mtu. Voilà pourquoi nous sommes dans la mon frère. Sitana kwamba naomba kwako ndugu. Usapele pana nzama. Wewe naomba kwa Mungu. Ombi manakati na bisiko yo. Usitoke mahali hapo. Parce le Seigneur a touché. Bila Bwana kukugusa. Ukizamba touché. Kama Bwana anakugusa. Lobiko kozale pana yo. Wokovu itakuwa kwako. Sambele pana nzama. Omba kwa Mungu. Yesu sanza. Ambia Mungu. Kolomisa to oyo. Tatu hii. Olengela kia ngopo na nga. Uliandaa kwa ajili yangu. Nako na kondirie. Irudie hivi. Sanke yo touché. Bila wewe kunigusa. Eko nyoso azopanda tele. Ndugu yote kuna keti asimame. Kelema. Simama. Yesu sanza. Ambia Mungu. Kolomisa to yo nzama. Siku tatu hii. Olengela kia ngweza kipona nga. Uliandaa kwa ajili yangu. Kwa lapo kwa. Bwana tazama kwa Mungu. Naomba kwako Nande kapoekeza. Tushenga. Unigusa. Tushenga. Kama unanigusa. Niolole kokwea. Singa zitakufa. Shaki Pierre. Uligusa Petro. Na bolo. Katika gereza. Niololo nyonso. Hiyo nyororo. Kinga nyonso. Kamba zote. Kangaki. Ambaye nilikuwa nafunga Petro. Na kokwea. Kaanguka. Fredi la keli mape. Bwana laana mbaya. Mapepo mbaya. Telemati. Ambaye nilikuwa mashafu. Senga na nzambo. Omba kwa Mungu. Seigneur a touché. Mungu akuguse. Sambe la lokola mwana. Omba kama mtoto. Ona pasi na yo. Angalia magonjwa yako. Ambaye kwa Yesu sanzambe. Ambia Mungu. Seigneur. Bwana. Atushe na kongo. Kuta asubuhi ya Sambe na kongo na yo. Naomba sote kwa jina. Lokola mongo na yo. Sauti yako. Lokola mongo na yo. Sauti yako. Sambe pana nzambe. Mungu. Sambe pana nzambe. Mungu. Seigneur. Bwana. Atushe. Akuguse. Sambe na mon frère. Omba ndugu yangu. Sambe la. Omba.
Unajua kitu ilikusumbua siku mingi. Leo ni siku Mungu kwa kuwatanisha nayo. Leo ni siku Mungu kuangusha yote na kusimamisha. Kuchukua mamlaka kuharibu yote. Kuangusha yote. Mungu anaambia Yeremia hivi. Ninakupa ruhusa yako abattre nyonso ya kubomola yako tena sinye nyonso kuongola yako tetwili nyonso kubomola yote. Oyebi nyonso ekirati unajua yote na kubomola maintenant tenele sasa mupende kobebisa nyonso kuharibu kweisa nyonso na kombo na Yesu Kristo menase nyonso pe weisa kono na kombo na Yesu unashambulia uwezo yote. Nibali ya kutuo efani na kati na nzoto ya maneko basi. Wa Bwana usiku wote wanaketi sana mabili ya wanamuke. Lelo eza mkolo tozole kala kokabola bandeko na mariage nyonso. Leo ni siku tu kuwatenganisha wanandugu zote. Oyo bandeko bakota libala. Hawa ndugu waliingia mwarusi. Sanke wale kala koyeba. Bila wajue. Dana milimo mtupeka kama ndeko mibaji. Na mapepo mbili shika wandugu wale. Deleta ya kole kala kolongola yango na kati na nzoto oko. Kuiondoa ndani ya miili zetu. Mena tozome na nse yango nyonso. Tozome na nse yango nyonso. Na kombo na Yesu Kristo. Mena nse yango pe. Oh
Ndugu yote ambaye iko ndani ya chumba iko na shida ya kuzaa, apite mbele. Wewe funga macho yako tu. Ndugu yote ana shida ya kuzaa, ashaolewa lakini mtoto hayakuja bado. Nyakati yako kupita mbele. Ama unapita kwa kuchukua mimba, ama unapita kwa kubeba mimba, lakini mtoto hayapimaka kubeba. Una nguvu moja ambaye inakupiganisha. Tunaomba kwako, pita mbele. Watumishi wa Mungu wapate kuombea. Usisikie haya. Mungu alifanya jambo hili kwa ajili yako. Amen. Wewe funga macho yako kwenye huko. Unaona wakati tuko tunaomba, kama una subara, mapepo zinatoka Mungu zinakuingia ndani ya mwili. Watumishi wa Mungu wote watapita hapo mbele. Hapa nitaomba kwa waziri tu wa Mungu kwa kuweka mikono juu ya ndugu Mungu hapa. Ambia Mungu, Bwana, ulisema ya kwamba kuna nyakati yote kwa kila jambo. Leo ikuwe siku ambayo Mungu uko natenga ndugu Mungu na usasa mwaka iko nakuja. Jina yako Mungu tembelea mtoto wako Bwana, hata alama kwa njia kati ili jina lako pite kwa kuinuliwa. Funga macho yako, funga macho yako, upo naomba kwa ajili ya ndugu yako. Bwana mfungue, Bwana mpati ndoto yote message yote kwamba Bwana
même incurable au bateau bazuri kalamu. Magonjwa ambayo yaliponake. Wasalianza kupitia kama boko. Watumishi wa Mungu wataweza kaka maluba wana bakuluba. Maneno pile watasema. Lukiko izoko takati. Okovu takati.
Amen.